wa mbinguni, pokea sifa. Baba wa mbinguni, twende, pokea sifa. Baba wa mbinguni, pokea sifa. Baba wa mbinguni, pokea mioyo. Baba wa mbinguni, pokea mioyo. Ewe Baba wa mbinguni, pokea mioyo. Baba wa mbinguni, pokea mioyo. Baba wa mbinguni, pokea vyote. Baba wa mbinguni, pokea vyote. Ewe Baba wa mbinguni, pokea vyote. Baba wa mbinguni, pokea vyote. Ewe Baba wa mbinguni, pokea toba. Baba wa mbinguni, pokea toba. Ewe Baba wa mbinguni, pokea toba. Baba wa mbinguni, pokea toba. Ewe Baba wa mbinguni. Asubuhi na mchana wa leo, wewe ambaye una mzigo mzito, umefungwa katika vifungo fulani, na katika ibada ya leo unatamani mwambie Mungu akufungue, unatamani umwambie Mungu ashughulike na jambo lako, tunakwenda kuomba. Wewe ambaye una jambo fulani unatamani Bwana alitende katika ibada ya leo, ninakusihi upige hatua, uje tu mbele hapa, tutaomba kwa ajili yako. Kama unatamani tuombe kwa ajili yako, utatembea, utasogea mbele hapa. Lolote usilo liweza, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Mchungaji Tumaini, sogea hapa mbele. Tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Tunapoomba, mwambie Mungu changamoto yako, unahitaji Bwana akutendee. Kama ni dhambi ambayo imekusonga, muombe Mungu akupatie ujasiri wa kuiacha leo. Kama ni hitaji lolote, mwambie Bwana leo akupatie. Nasi tutaomba kwa ajili yenu na Bwana atatenda kwa imani. Tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu ni wewe uliyesema tuombe nawe utatupatia.
Asubuhi ya leo, jambo la kwanza, tunaomba msamaha wa dhambi. Tulipokwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ukatusamehe. Ombi letu kubwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Tujaze Roho Mtakatifu sasa, ili tukapate nguvu za kuwa waaminifu, nguvu za kuifanya kazi yako, na hatimaye tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Watoto wako wamepiga hatua kwa imani, ni kwa sababu wanakuamini. Wamekuja ili Bwana utende yale ambayo wanadamu wameshindwa kutenda. Na kwa sababu ni ahadi yako ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako, katika Luka 1:37, nasi Bwana tunakuja mbele zako tukiomba ushughulike na yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Gusa kila mmoja asubuhi ya leo ambao wamefungwa katika vifungo vya mwovu ibilisi, Bwana ukawafungue sasa. Ambao wamefungwa katika vifungo vya magonjwa, Bwana wakafunguliwe sasa. Ambao wamefungwa katika vifungo vya uchumi, Bwana ukawafungue. Ambao wamefungwa katika vifungo vya masomo, maana hawaelewi, Bwana wakafunguliwe sasa. Ambao wamefungwa matumbo yao, Bwana wakapate watoto. Ambao ndoa zao zimekuwa na changamoto, Bwana ukalete amani sasa. Ambao familia zimechanganyikiwa, familia zimejaa magomvi, Bwana nao ukawafungue sasa. Kila lililohitaji la watoto wako, Bwana ukajibu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa unakwenda kutenda mambo makubwa. Asante kwa kuwa shuhuda nyingi na nzito zitatolewa katika kanisa la Baruti. Mchungaji anapoendelea, unganisha maombi haya na Bwana yakapate kibali machoni pako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi nitawapumzisha tena, ukasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Hata kundi hili katika mchana wa leo, tunaomba Bwana usilitupe nje. Bwana tunakusihi kwa huruma yako na kwa upendo wako, ukatuangazie nuru ya uso wako katika mchana wa leo. Tunatamani wote tuweze kulisi uzima wa milele. Hilo ndio hitaji kula kanisa kwa sasa. Hivyo Mungu wa mbinguni, muangazie nuru ya uso wako kila mmoja wetu aliyeko hapa, atembee katika njia itakayokutukuza wewe, akawe na mtazamo chanya, na zaidi ya yote wote tukafae kwa uzima wa milele. Baba yako, mambo mengi ambayo katika ulimwengu wa roho tunapambana nayo kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Bwana tunahitaji nguvu kubwa ya kiroho itakayotusaidia kusimama upande wako wakati wa majaribu. Wakati ambapo mjaribu anapokuja akitaka kutuangamiza, mkono wako ukatutetee. Bwana, ninaomba utupatie ujasiri. 3 za mahubiri zikalete uamsho mkubwa katika kanisa lako hapa Baruti na hata union nzima hii ya kusini. Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tusaidie sasa na somo la mchana wa leo linapokwenda kuwasilishwa, ikawe ni hotuba ambayo itatusogeza karibu na wewe. Hotuba hii ikatuandae kwa uzima wa milele. Hotuba hii ikatupatie ujasiri na nguvu ya kutumika kwa kadri ya karama ulizotupatia. Neema yako na pendo lako ikadumu kuwa na kanisa hili sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina. Runinga yake ndipo ambapo alifungua kile cha Azam na kuanza kusikiliza mahubiri, na akaanza kuyafuatilia taratibu, lakini akiwa bado katika wimbi la mashaka, akiwa bado haelewi wala hakubaliani na mahubiri yale. Akaendelea kufuatilia, akaendelea kutazama bila kuchoka, lakini bado pambano kubwa ndani ya moyo wake lilikuwa linaendelea. Maana ujumbe ambao alikuwa anausikia ulikuwa ni ujumbe wa kweli, ndio, lakini bado alikuwa hakubaliani nao, maana alikuwa na misimamo yake. Kuna mambo ambayo alikuwa anayaamini, kuna maneno ambayo alikuwa ameyasoma, kuna ukweli fulani ambao anauamini yeye. Sasa anaposikia ukweli mpya, inamuwia vigumu kuufuata. Lakini pambano likaendelea
kwa siku nyingi. Siku moja mama huyu akaamua kutembea na kuelekea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana asifiwe. Na siku hiyo alipofika, ilikuwa ni siku ya ubatizo. Mama alikuwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kubatizwa. Na wazee wa kanisa likisema wale ambao wameonwa, wale ambao wamepitishwa watabatizwa. Na mama yule alikuwa hajaonwa, sasa atabatizwaje? Akaendelea kufikiria kwamba atafanya nini. Na muda wa ubatizo ukafika. Watu wakaitwa mbele, wakaapishwa, wakaenda kubatizwa. Mama yule akasema, nimekuja ili nibatizwe. Ni lazima nibatizwe. Anasema ndani ya moyo wake. Ndipo alipozunguka nyuma ya kisima na kuungana na wanaobatizwa bila mtu yoyote kufahamu. Alipokuwa anatoka ndani ya maji, ndipo watu wakafahamu. Wakamuuliza, wewe ni nani? Ndipo alipohadisia ya kwamba mimi ni mtu fulani ambaye niliupokea ukweli kupitia televisheni na leo nimekuja kubatizwa. Lakini nimeambiwa ama nimesikia ya kwamba ni mpaka wale walioonwa. Lakini kwa ujasiri nami nimebatizwa. Bwana asifiwe. Bila kuzungumza na mtu, alimpokea Yesu Kristo kupitia televisheni. Bwana asifiwe. Na ndio maana mikutano hii mikubwa ambayo inakwenda kufanyika kwa njia ya satellite, kuna watu ambao itawafikia ambao sisi tusingeweza kuwafikia. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo sura ya 9 ya 3 na 4. Paulo akiwa bado na shauku kubwa ya kuendelea kuwaua wanafunzi wa Yesu, na hapa katika sura hii Paulo ameenda kwa kuhani ili apewe kibali cha kupeleka barua katika masinagogi aendelee kuwaua watu wa Mungu. Na hapa yuko njiani kuelekea Dameski, ndipo anapokutana na Yesu Kristo. Na ndipo ambapo anazungumza na Yesu. Na mchana wa leo nataka tuangalie maneno machache ya kwamba Paulo alipokutana na Yesu, licha ya macho kutokuona, licha ya kufunguliwa macho, licha ya kuambiwa ya kwamba utakwenda Yerusalemu na utaambiwa ya kupasao kutenda, je, Yesu Kristo hakuzungumza naye chochote? Yesu Kristo hakuzungumza naye? Je, hakuna maneno ambayo Yesu alizungumza naye? Maana katika sura hii tunaona ya kwamba hakuna neno tofauti na hilo. Kuna neno lingine ambalo aliambiwa. Siku ya leo nataka nikuambia kwamba liko neno, yako maneno ambayo Yesu alizungumza naye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo sura 26. Msomaji kama yupo, anzia aya 12. Aya 12. Ndio? Ikinimulikia mimi. Twende. Na wale waliofuatana nami. Pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami. Kwa lugha ya Kiebrania. Sauli. Mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, Ewe unani? Bwana kaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka, usimame kwa miguu yako. Maana nimekutokea kwa sababu hii. Nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona. Ndio. Wa mambo ambaswa kwa imani waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba yako maagizo ambayo Yesu anampatia Paulo moja kwa moja.
katika sura hii ya 9 hayasemwi, kwa kuwa Paulo alikuwa hasemi mwenyewe, bali kuna mtu ambaye alikuwa anahadisia. Lakini katika sura ya 26 Paulo anasema mwenyewe. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba Yesu hakumwacha hivi hivi. Kuna maagizo ambayo amempatia, maagizo muhimu sana. Ndio maana somo la leo linasema kuwafumbua watu macho. Jamani, Bwana asifiwe. Kuwafumbua watu macho. Bwana anamwambia Paulo, nimekuita ili uwe shahidi wa mambo haya ambayo umeyaona. Bwana ametuita tukawe mashahidi wa mambo yote ambayo tumeyaona katika neno la Mungu. Na Bwana anasema nitakutuma kwa watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Ndio maana Bwana anatutuma twende kwa watu wa mataifa ili tupeleke ujumbe ambao ametupatia. Kwa hiyo Bwana anambadilisha Paulo kwa misheni fulani ambayo amempatia. Iko misheni ambayo Bwana amempatia ya kwamba utakwenda kwa watu wa mataifa ukatangaze nuru hii uliyoiona. Anapewa maagizo na Bwana. Tutaenda kuangalia mambo ya kwa uchache, tutamaliza somo. Jambo la kwanza tumeona anaagizwa kwenda kufumbua watu macho, waache giza na kugeukia nuru. Ndilo agizo la kwanza ambalo Yesu Kristo anampatia. Ya kwamba na wewe ulikuwa gizani, lakini leo nimekufumbua macho. Sasa kazi ninayokupatia na wewe ukawafumbue watu macho, maana watu hawaoni. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana ametufumbua macho. Haleluya. Unaona? Mwambie jirani yako unaona. Yaani Bwana tayari kupitia neno lake ametufungua macho. Sasa katika hali ya kiroho tunaona, na agizo la Yesu Kristo ni sisi kwenda kuwafumbua watu macho ili nao waone. Ndio agizo ambalo Bwana ametupatia. Ulimwengu uko gizani, hauoni. Lakini wako watu ambao Bwana amewafumbua macho. Watu hao ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Na Masawe pia amefunguliwa macho. Bwana asifiwe. Amen. Bwana ametufungua macho tuone, na sasa tunaona, lakini sasa tunataka tukae kwenye mwanga wenyewe. Wako watu ambao Bwana anataka kupitia sisi nao wakafumbuliwe macho. Tukawafumbue watu macho ili sasa wabadilishe mwelekeo, wageukie nuru, waache giza, wageukie nuru. Ndicho Bwana anachokitaka. Mtu hawezi kuliacha giza wakati nuru haioni. Yaani yuko gizani, anafahamu giza tu, halafu nataka ageukie nuru. Ipi asiyojua? Ndio maana Bwana anatutuma twende tukafumbue watu macho. Kazi yako wewe na mimi ni kufumbua watu macho ili katika hali ya kiroho waone, waachane na giza, wageuke kwenye nuru ili wakaweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Agizo ambalo Bwana ametupatia tukafumbue watu macho kwa namna mbalimbali, kupitia mikutano, kupitia neno la Mungu, kupitia masomo ya sauti ya unabii, kupitia vigizo, kupitia muda wako ambao utautumia. Utakwenda kufungua darasa sehemu fulani, utagawa masomo tunao yako ndani bado hayajaisha. Sauti ya unabii yapo, na hata yaliopo bado, yaliogawiwa bado hayajapelekwa kwa wahusika. Lakini Bwana ametuita tukafumbue watu macho. Vifumbulio tunavyo, maana watu kwa kuwa hawajafumbuliwa macho ya kiroho, mwovu ibilisi amewafunga katika vifungo. Watu wamefungwa katika vifungo mbalimbali, hawaoni. Bwana anataka tufumbue macho ili waone, wamgeukie Kristo, waikatae giza, waifuate nuru, na watoke katika vifungo vya mwovu ibilisi ambavyo wamefungwa. Maana baada ya dhambi, shetani alimnyang'anya Mungu watu wake, akachukua mamlaka ya Mungu kwa wanadamu. Kwa katika msalaba anasema imekwisha, maana sasa amerudisha mamlaka yake. Kama katika Mathayo 28:19 anasema nimepewa mamlaka wapi? Na wapi? Na wapi? Sasa inendeni.
amerejesha mamlaka Yesu Kristo ambayo yalipotezwa na dhambi. Sasa pamoja na kwamba mamlaka yamerejeshwa, bado kuna watu wako gizani, wengine kwa kutokujua, wengine kwa kujua. Maana kuna watu nuru wameshapelekewa, lakini wameamua kubaki kwenye giza. Muulize mwenzio, upo nuruni ama umebaki gizani? Hebu mwambie chagua nuru. Wakati ulimwengu umefungwa na giza, maana watu hawajui ukweli, wamefungwa na vifungo vya mwovu. Bwana anataka wafumbuliwe ili watoke katika vifungo hivyo, maana wakiendelea kubaki katika vifungo walivyofungwa ni sawa na kifo cha Kristo kuwa bure. Maana Yesu amekufa msalabani ili watu wote watolewe gizani, waletwe katika nuru. Lengo la kafara ya Yesu pale msalabani ni kutoa watu katika giza na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa ni lazima nataka niwahakikishie watu wamefungwa na vifungo vya mwovu ibilisi kuliko unavyofikiri. Ukiwa ndani ya kanisa unaweza kusema watu wanafahamu ukweli wote. Kuna watu wanateseka duniani hapa kwa vifungo vya mwovu ibilisi, wakati Yesu Kristo tayari ameshachukua mamlaka. Shetani hana nguvu tena, hana nguvu yoyote. Wewe mwenyewe ni shahidi. Shetani sasa kuisha habari yake, hana chochote. Yaani ukiamua unamtandika mateke ya kiroho, sio mateke ya kiroho. Wewe mwenyewe unashuhudia ukitaja jina la Yesu namna anavyohangaika. Alichukua mamlaka ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe akayarejesha. Sasa ni lazima wale ambao wamesalia katika vifungo hivyo vya mwovu ibilisi tukawatoe. Mimi na wewe ndio ambao tunapaswa kwenda kuwatoa katika vifungo hivyo. Watu wamefungwa. Juzi wakati tunapita maeneo uwanja wa Fisi, timu vijana wangu faro wakaingia ile center ya madada poa pale. Unaweza ukalia. Kama kweli una huruma na wanadamu wenzako, unaweza ukalia. Yaani ni wengi hawana tumaini. Wapo kazini, kazi ambayo inawapeleka motoni, wanasubiri twende tukawafungue. Watu wanaingia pale, watu wakawa wanatutania, ambia bwana angalia vijana sio wakabaki huko. Ngambia hawa wana Yesu, Bwana asifiwe. Wanakwenda wanagawa masomo na mwaliko na wanarejea. Haleluya. Wamefungwa watu. Jana mmoja, na hichi kisa alijadisia Pastor Bambaganya, mwenyekiti wa STT. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni maskini. Sasa mwenzake ambaye alikuwa naye ghafla akatajirika. Maisha yakaenda sawa gani? Super faster tu. Sasa jamaa kauliza, vipi? Akaambiwa, uko tayari? Mambo hayo utayaweza? Anasema niko tayari. Utaweza masharti? Nitaweza. Sasa kijana akavushwa maji, kavuka bahari, wakafika Zanzibar, akakutana na mtaalamu, akapewa masharti. Akapewa masharti. Na masharti yenyewe akayakubali, lakini kiukweli yalikuwa magumu. Akaambiwa sasa utapewa, yaani utaozeshwa mke. Ndio sharti. Utaozeshwa nini? Mke. Basi jamaa akakubali. Ndampatani wewe sana wasiwasi. Wewe umeshakubali tuondoka. Masharti ya miaka 3. Sasa aliporudi, ameshuka bandarini, anashangaa kusubiria gari. Hivi mnajua speed ya watu wakitokaga pale majini, kwa sio wanakimbiaje watu. Hivi. Sasa kati ya shanga mtu amemshika mkono, mdada wa Kiarabu. Bali vijana Mwarabu. Basi akamwambia twende, ni mimi nilikuwa nakusubiri. Takuwa mume wangu tangia leo. Kijana akawa
Amefurahi, masharti yanaanza kukamilika. Akaondoka na mke wake kuelekea kwa alipokuwa amepanga. Majirani wakashangaa, hivi ujamaa maisha yake kweli ataweza kumhudumia Mwarabu? Waarabu wana gharama. Waarabu wana gharama. Vijana, Waarabu wana gharama. Sasa baadaye mambo yakabadilika. Wacha nifupishe. Baadaye mambo yakaharibika. Mwanamke akageuka akawa mwanaume. Tuko pamoja? Kwa sasa anatakiwa kuwa mke, sio yule Mwarabu, sasa ni kijana. Ameshaingia mkataba wa miaka mingapi? 3. Kabidi atumikie masharti kwa miaka mingapi? Alafu alishavunja mkataba. Maana sasa ina maana baada ya kuona mambo yamebadilika akakataa, akaambiwa ulishakubali nini? Kwa hiyo akatumika miaka 3 na utajiri hajafanyaje? Hivi wewe ungeweza kukubali hayo mambo? Kwa nini? Kwa sababu una nuru. Bwana asifiwe. Watu wapo gizani, hawaelewi chochote. Wanaingia katika mikataba ya kishetani, maana hawana tumaini. Mioyo yao imeganda. Tena, yani maisha yao si maisha, hayana maana. Sasa wanakubali hata masharti ya mwovu ibilisi ili watoke pale walipo. Wanahitaji nuru ya matumaini. Bwana asifiwe. Wanahitaji tumaini jipya, wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji watembelewe, wapewe ujumbe wa kuamsha mioyo yao, wapewe ujumbe wa kurudisha tumaini, wapewe ujumbe wa Yesu Kristo, ya kwamba yuko Yesu Kristo ambaye yeye hashindwi na jambo. Bwana asifiwe. Ili watoke katika giza, waje katika nuru. Kama ambavyo wewe na mimi tuko katika nuru. Watu wanaingia katika vifungo ambavyo vinatesa maisha yao, vifungo ambavyo vinasambaratisha familia, lakini kwa kuwa wako gizani wanakubali. Sisi ambao tuko nuruni tunapaswa kuwafumbua macho ili watoke katika giza, watoke katika vifungo vya mwovu ibilisi, wamgeukie Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Ili wajue ya kwamba uko msamaha. Kuna watu wako gizani, hawana nuru, hawaelewi ya kwamba kuna msamaha, hawaelewi chochote. Bwana anataka tukawafumbue watu macho, tukaitangaze kafara ya Yesu Kristo pale msalabani, ili sasa kupitia kifo cha Yesu watu wakamgeukie Kristo, wakalikatae giza na wakasamehewe dhambi zao. Bwana asifiwe. Maana Bwana ni mwaminifu na wa haki. Wakiungama wanapokea msamaha, wasamehewe dhambi zao. Ndilo kusudi la Yesu Kristo kumbadilisha Paulo na kumfumbua macho aone mambo ya rohoni na Yesu Kristo. Ndiyo sababu Yesu Kristo ametuita mimi na wewe na kutufumbua macho, ili na sisi tukawafumbue macho watu wengine, ili kila mmoja akafumbuliwe macho, akajue neno la Mungu, akaufahamu ukweli, akamwamini Yesu Kristo, na hatimaye kaweze kuokolewa. Tunakwenda kufumbua watu macho kwa kuingia nyumba kwa nyumba. Tunakwenda kufumbua watu macho kwa kugawa vitabu. Tunakwenda kufumbua watu macho kwa kugawa masomo ya sauti ya unabii, kwa kugawa vijizuu, kwa kumwalika mtu ahudhurie mkutano. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanasema kiukweli nimebanwa sana na kazi zangu, sina muda wa kualika. Sikiliza nikwambie, ni kweli umebanwa, lakini eneo la kualika unalo. Bwana asifiwe. Majirani wapo hawajai kuhama, na kila siku unarudi nyumbani kwako unasema nimebanwa, lakini asubuhi unasalimia. Eneo nalo la kufanya kazi, pamoja na kwamba umebanwa, lakini eneo unalo. Anza na jirani yako pale kazini, unashinda na wafanyakazi wenzako tangia asubuhi mpaka unafunga kazi. Hilo ni eneo lako la kazi, usiseme umebanwa. Pale pale kazini waalike kwenye mkutano, hata kama hawataweza kufika, wape frequency ya television, wape frequency ya radio, wasikilizie nyumbani.
watazamie nyumbani. Pale kwa biashara yako una watu, hiyo imekubana biashara yako ni kweli, lakini wako watu pale unafanya nao biashara, wako wateja wanakuja. Hiyo ni fursa kwako. Usiseme umebanwa na kazi, hujabanwa na kazi, maana kazi ni kwako kuna watu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa siku wasamehewe dhambi zao, na sisi pamoja na wao tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Maana ndilo kusudi la Yesu Kristo. Ndio kusudi ya kafara Yesu Kristo. Uzima wa milele ambao ulipotezwa na dhambi, Yesu akaurejesha. Ili sasa wanadamu wote wamchague Yesu Kristo wasipotee, na ahadi ya Yesu ambayo ilipotea sasa irejeshwe. Tuna kazi kubwa wapendwa, ya kutangazia ulimwengu ya kwamba wamo gizani watoke wamgeukie Yesu Kristo. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kila mmoja amefumbuliwa macho, ameona, na sasa afanye maamuzi mwenyewe. Panga kushiriki kufumbua watu macho. Panga kuhudhuria mikutano. Panga kila siku kuja na jirani yako. Panga kualika. Panga kufungua darasa sehemu fulani. Panga kumpa mtu mmoja kitabu. Panga kujifunza Biblia na mtu mmoja. Huko ndiko kuwafumbua macho, na kwa kufanya hivyo watafumbuliwa macho, watamgeukia Kristo na watasamehewa dhambi zao. Leo iwe nia yako ya kwamba Bwana akutumie kwa ajili ya mavuno, ili ajapo nawe uwe sehemu ya wale watakaovuna. Mchana leo nakutia moyo kwamba tumika kwa ajili ya kazi ya Bwana, maana ndilo kusudi la Mungu kwako. Usiseme huna nafasi, maana nafasi ni ya Mungu pia. Kwa kadri ambapo Bwana anaendelea kukupatia nafasi ya kuishi, basi fanya kazi ya Mungu, maana ndio kazi njema ambayo inataji Yesu anaporejea. Leo natoa wito kwako ambaye bado hujabatizwa na unatamani ubatizo ule wa maji mengi, ubatizo wa kuzamishwa kama Yesu alivyozamishwa katika mto Yordani. Maana alifanya yote ili kuwa kielelezo kwetu. Na wewe bado hujabatizwa na unatamani ubatizo ambao unakuja uwepo na wewe, basi tunamshukuru Mungu kwa kumtumia mwinjilisti kwa jambo ambalo tumepata. Wewe ni chachu ya kumkaribia Mungu. Mungu atubariki sana. Mwinjilisti kubarikiwe sana. Tuzidi kumwombea jamani. Chakula kipo. Baba wa mbinguni na Mungu mtakatifu, umesema nasi kwa kadri ulivyokusudia. Nasi tumesikia Bwana kupitia neno lako. Tunakusihi mbegu hii ukaipande katika mioyo yetu. Ukatupatie nguvu kupitia neno lako.
Na sasa Bwana, kama ulivyomfumbua Paulo macho, kama ambavyo umetufumbua sisi macho, agizo la kufumbua wengine macho Bwana, tupatie nguvu ili tukalitekeleze. Tusaidie Bwana kukutumikia kwa kadri ambavyo umeendelea kutupatia nafasi ya kuishi. Tunakusihi tukakutumikie kwa nguvu, na mwisho tukaandaliwe kwa ajili ya uzima milele. Baraka zako ziambatane na kila mmoja, ulinzi wako uambatane na kila mmoja. Watoto wako wanapotoka, wanapoingia, ukawalinde. Wanapotoka, wanapoingia, wakabarikiwe. Asante Yesu, kwa kuwa baraka zako ulizozitenga kwa makusudi ya Sabato hazitamwacha hata mmoja. Tunaomba Bwana tukiamini utatenda yote kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen.